Leo ghafla. Ghafla sana. Wewe mwenyewe umeona jinsi. Hapa taarifa kweli. Ghafla gaga lino yani. Sasa. Unajua? Sasa mimi acha niende. Mimi naomba uvumilie. Acha niende. Kesho ni maji ya kunywa. Aje aina aje utaniua. Ngeje sim tank mndani? Au utaniua kweli? Ugonega sim tank bila nani? Mimi na washemeji acha niende bwana. Sababu naona ilikuwa sio riziki kwa siku ya leo. Ya today. Mimi napiga ndogo ndogo. Tatimu. Shemeji. Taonani. Shemeji bwana umeolewa, umechaguliwa. Naona. Shemeji mumbika, shemeji. Umejaliwa. Eh bwana. Lakini usiona shaka wewe baki. I'm going to go to the house. Imeji una uvimbe? Asante. Nashukuru. Sasa mimi nikasema bwana pale ndio umeoa. Ndio. Tatizo mwanya. Sasa cha msingi? Mm. Yaani sikiza mimi nimeisi ile msichana. No, naomba ile mwanya au barabara. Yale mambo yanaitwa mambo ya mwanya ring. Sasa. Ule mwanya ume open space. Sasa. Uka replace meno mengine. Ulivyo replace. Yaani kwa mfano sasa kama mwanya unavoamua kuwa mwanya. Ah bwana, afu mara pili mimi nakuangalia muda mrefu. Au mimi waumisha kwambia mimi sijala. Sorry. Sijala mimi utaniua. Umeona bwana? Afu na ugonjwa. Pale mimi nimeona yule mwanamke si mtamwacha. Sisi tunapenda sana mwenye mwanya sasa hivi. Acha mwanya kwenye mapendo ya dhati. Yaani ile demu kule kukupenda hata kitu shilingi. Mimi nilikuwa nafikiri kingine nikasema mimi atanani, ataniyali. Yui, ana adabu. Wana nyali wanawake sasa hivi. Mtoto wa Dodoma. Shemeji yake anashindwa kumlaki. Ni kalaki shemeji yangu. Kakulaki? Kaku milioni. Kwa shilingi 70. Sasa, mimi na sasa jana nimekutana na jamaa mmoja na pick up moja hivi. TZT ile 70 Samjera. Airport makazi yake. Makazi Kimara, ana fedha mbaya. Huko 70 huko Boni. Huko Mudi. Mudi Nyambi. Mudi Nyambi. Jambo la hela usiulize. Tatizo Mudi ana tabia kujisahau Mudi. Mnene kitambi kile. Kuna kitu nimesahau. Sikiliza kwanza. Twende kwanza kwako. Ah, na maana hivi kuna kitu nimesahau. Bwana unatakunikera sasa. Subiri sasa. Nakwambia hivi koti langu usinione. Ah! None. My God, is this God why? God must be. Koti lako nimesahau kwenye kiti chako pale. Koti langu. Koti langu mimi nimesahau kwenye kiti chako. Wewe unasema koti lako amenichanganya ni wewe lazima. Unatakumdidimiza. Ni wewe lazima. Sasa sikiliza. Naomba nikufute. Nifute. Mimi nimeziga. Sasa naomba niruhusu niende. Sasa au twende wote? Ah, bwana nenda bwana. Nikachukue koti. Koti tu? Koti. Sasa. Haina nini haina shoga. Mimi nakuamini. Bwana ungezo ndevu zako kata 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 smaku. Choma. Upupu. Upupu. Why sasa? Ah, faster faster. Minix basi usichelewe sana. Sawa sawa. Don't be too late impossible nini? No, no problem my friend. United. I want Nestoroy Rudy Van in Nestoroy. Okay. Naona my friend. Na kuwait you. Mimi na kuamini. Okay. Mimi ndo na kuwait wewe. Ni bwana anasubiri. Nataka chukua faster faster. Fanya haraka sasa. Sina kati na kwenye usi. Nalipamba nilikuwa kwenye nani? Au la Mr. Blue Blue. Sio Mr. Blue la njano. Mr. Njano njano. Yaani shemeji jafika tangu mda ule. Shemeji bwana kuna salula. Nimekuta bwana niachana hapo chini hapo. Yule sasa. Kaniita kaniambia nidi huku. Unifuta nini tena? Mimi sijui ila toka niambia sio unipe. Nikupe? Nikupe nini? Sijui ndio mimi nikasema mimi sijui sio unipe nini. Ha? Sasa unajua kwa sababu kati tumetokea kule kule chini kwa nini unajua? Ndio kaniambia hivi niko. Yaani nikasema nije tu hapa unipe. Mimi sijui. Nikupe? Nikupe nini sasa? Sijui. Ha? Itakuwaje usijue? Sasa mimi nitajuaje? Hata mimi sijui nitajuaje. Sasa nikasema tu wewe unipe sasa. Naona muda unaenda unapoteza muda hiyo kasema sio unipe. Unipe. Sijui. Yaani unipe mimi yani. Yaani nikupe nini ndio naelewa kangupe lakini nini? Mzee atakuwa anajua. Mpoki. Eh. Hey! Bana kuna mgomo. Nini tena? Semi. Oh. Mpe. Mpe bwana, sasa hivi tu anarudi. Umesikia kwa anavyosema? Sasa nikupe nini? Mpe chapchapu mimi namsubiri. Mimi sijui nipe nini. Mwenye amemsikiza mimi mzee kaniambia tu